kama hujatolea mke wako mahari, huwezi pokea mahari ya msichana yako. Atafuatwa na manuks. So you must complete your wife. And I could not go and give dowry before my father had given dowry to my mom. That's a culture. It's a whole chain. It's a whole chain. It goes like that. So wesa ushapata ya nani ya mahari unangoja? Mimi hakuna deni. Hata wazee, mahari imetoa mke wangu ameniandikia karatasi. Finished. Udhoni wa Kuria na Njoroge. Kuria ametoa mali yote ambayo ameitishwa na Mheriga na Krani na wazee. Ile deni amebaki naye hapa ni ya urafiki. Sasa mbuzi tatu ni kitu pia kupiga kelele kwa TV hivi. Mbuzi tatu ya nani? Si yenye ulipeleka. Hebu niangalie. Mimi mtu akopeleka mbuzi tatu. Haya ine basi. Wageni wenyewe walikula 12. Wow. Mimi wageni wangu walikuwa wengi. Primary school na secondary school uwanja ulikuwa umejaa. I'm a man of people. 12 goats wageni wakakula. Wakakula hizo. Na tukatoa mahari. Sitaki kukuambia ni ngapi. Okay, wacha tusiingie. Kama walikula nini na hizo 12 ndio wengine wetu. Na kukunywa? Ah. Nee. Sio kila ni mtu wa Mungu. Nilikuwa nimebeba kireget. Water, hii maji. Oh. Wakakunywa maji mingi. Mbona watu wanakuwa na problem kwa akili yao wakisikia neno kunywa? Si because kukunywa nimejua tu. No, no. Egikobe. Asha. Uji haikuliwi. Chai haikuliwi. Maji haikuliwi. Yeah. Lakini kisema mimi nimekunywa, akili yao tu kwa sababu, you know why? Every human being has a bee in the bonnet. That is the automatic expression of saying nobody is sane. If you want to find a sane person, go to the graveyard. Okay, umenipoteza kwa bee in the bonnet, but... The bee in the bonnet. To have a bee in the bonnet is to have evil thoughts. Ah, even pastors have evil thoughts. Oh, pastors, I mean, pastors are bata mambao. Unafikiria msichana mzuri akipita hapa siwezi kuona. Nitaona problem ni kuangalia. Kuangalia is my choice. Lakini kuona ni nature. Na kuwa na mawazo? See, it's my choice. No, but sometimes kuwa na mawazo, it's not a choice. Mawazo inapanyikanga. No. Muta pita wa mzuru kwa zile, okay. Let me tell you, sasa sahi nimewaza. Unajua nimewaza nini? No. Utajua nimewaza nini, nikitenda. That's true. Ile nimewaza. True. Yeah? True. So we think a lot of evil things. We think, sometimes even me, and I'm a bishop. I feel that there is no God because of the situation that I'm going through. I feel hakuna Mungu. Lakini siambi mtu. Unanyamaza. Lakini ukiangalia ile condition unasema mahaka iko tire gai. Iko tire gai. Iko tire gai. Gai iko tire la weru. You guys, you are not ready, eh? Amu kwa tayari. Me, I knew man kushu. When I was inviting him, I knew. Ana wachanga vile iko. Wacha ni iwe maji kidogo. Wacha ni kule maji. Hakuna kukura. Unakunywa. Yeah. Wacha ni kunywe kidogo. Kunywe kidogo. Kunywe kidogo bwana. Kukunywa si mbaya. This is Legrand from Simple Generations.